mwenye gari ajitahidi kutunza taka kwenye gari yake, atakapofika nyumbani ndio aweke sehemu stahiki. Lakini ni vyema watu wenye magari faini zao ni kupiga deki. Kwa mtu mwenye gari ukimkamata ametupa taka, usimtoze pesa, pesa anayo. Mtu mwenye gari ukimkamata usimtoze pesa, pesa anayo. Atakulipa tena kwa kiburi, ataondoka. Mtu mwenye gari ukimkamata, mshusheni kwenye gari kwa utaratibu mzuri kabisa, alafu tafuteni kipande kama cha kilomita moja, mpeni jukumu la kupiga deki mpaka atakapomaliza, atakuja kuchukua gari yake aendelee na shughuli zake. Wanajeshi mpo? Kwa lugha nyepesi, ule utaratibu wetu wa Lugalo tunauanza leo kwenye barabara zote za mkoa wa Dar es Salaam.